ambalo mimi nimeshawishika sana ni kuhusu kwamba kuna kiasi cha milioni 600 ambao manispaa pamoja na Dawasco wapo tayari katika kuzitoa. Sasa wanazitoa lini? Labda mheshimiwa mbunge, mimi nataka nikusaidie tu kubwa ambalo naliona tunaweza tukalifanya. Tuambie wataalamu wetu ambao mhandisi wa mkoa, naomba uandae kikao kesho na mkuu wa wilaya wa Ilala, Dawasco, Dawasa, tukae pamoja na watu wa manispaa watuambie lini hizo fedha wanazitoa ili wananchi nyewe mpate maji. Ndio kubwa tu, hamna lingine. Kama serikali inatoa fedha ambao tunaweza tukatoa maji ziwa Victoria mpaka Tabora, hatuwezi tukashindwa milioni 600 wananchi wa Bonyokwa wapate maji. Rais wetu ana nia njema sana. Sisi kama wizara ya maji tulishaapa hatutokuwa kikwazo katika kumsaidia. Kwa hiyo lazima tujifungie chumbani, tuangalie mwisho wa siku wananchi wa Bonyokwa tunawezaje kuwapatia maji. Kuiangalia ilani ya serikali ya kuongeza usambazaji wa maji safi, Dawasa kwa jukumu la kusimamia miradi ile, tumetekeleza upanuzi wa mitambo mikubwa miwili, Ruvu juu, Ruvu chini, na ujenzi wa mabomba makubwa ya kusafirisha yale maji kutoka Ruvu chini mpaka Kimara, na mengine kutoka Kimara Ruvu chini mpaka chuo kikuu cha Dar es Salaam, na kutoka Kimara mpaka Mlandizi. Na vile vile tumejenga tenki kubwa la maji la lita za ujazo milioni 10 eneo la Kibamba, kwa lengo la kuongeza uzalishaji wa maji. Miaka ya nyuma tulikuwa tukitoa uzalishaji wa mita za ujazo 300,000, na kwa miradi ambayo serikali imetuwezesha sasa hivi tunazalisha 500 na 2,000. Zote hizo ni jukumu na ni jitihada dhahiri za serikali ya Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Sambamba na hilo, mwenzangu wa Dawasco amezungumzia miradi ya Kimbiji. Miradi ile mamlaka ya Dawasa ndiyo iliyopewa jukumu la kusimamia kwa awamu ya kwanza, ikiwa ni uchimbaji wa visima virefu vilivyo kwenye mita takribani 405 mpaka 600, na visima hivyo kwa idadi ya 20 ambavyo viko katika hatua njema ya kukamilisha. Aidha, katika awamu baada ya awamu ya kwanza kutakuwa na awamu ya uendelezaji wa vile visima ili yale maji yaweze kuwafikia wananchi wa jiji la Dar es Salaam kwa maeneo mbalimbali, eneo hili likiwa ni moja wapo. Ninachoweza kusema katika mradi wa kulaza sasa mabomba, kwa maana ya kuendeleza visima vilivyochimbwa, yatajengwa matenki makubwa 4 eneo la Luzando, na baada ya pale kutakuwa na matenki mengine eneo la Pugu. Kwa hiyo yale maji yataweza kutolewa kwenye kisima na kuweza kufikishwa kwenye matenki, na baada ya hapo kutakuwa na mabomba ya usambazaji na maji yataweza kutufikia. Aidha, sababu ya kuwa na awamu ni ile gharama, lakini tunaamini tuko kwenye hatua nzuri kwenye awamu ya pili. Tayari nyaraka zile ziko kwa mwanasheria mkuu kwa ajili ya mapitio. Kupitia wizara tunategemea kuanza mradi huo kwa wakati, kwa mwaka wa fedha ujao. Asante.